Taasisi ya masoroveya nchini Kenya imeibua wasiwasi wake na kulalama kwamba serikali imefeli kukabiliana na ongezeko la idadi ya watapeli wanaojifanya masoroveya nchini. Akizungumza jijini Mombasa katika mkutano wa kila mwaka wa taasisi hiyo ya ISK, Rais wa taasisi hiyo Abraham Samoe alisema sekta hiyo si salama kwa sasa kutokana na kiwango cha juu na kwamba imeingiliwa na watu wasio na sifa ambao wanahujumu rekodi za ardhi. Na sasa unataka serikali kupitia wizara ya ardhi kuzihifadhi rekodi zote za ardhi nchini katika mitandao. Hata hivyo, mgeni wa heshima katika mkutano huo Pilo Lumumba ametoa changamoto ya kuwapa mafunzo mapya masoroveya hao na kuwataka kukoma kuwa chanzo cha malumbano ya mara kwa mara kuhusu mizozo ya umiliki wa ardhi. As professionals we have a licensing body for land surveyors board and the valuers registration board, and the function of those boards is to instill discipline on to register and regulate the practitioner. So anyone who commits an offense under the law, Survey Act or Valuers Act, is supposed to be dealt with by the board. Ni muhimu sana rais aregeshe nidhamu serikalini na washughulikie watu ambao wana tabia za kihuni huni, na ni wengi tu katika serikali, wahuni tu ambao si wazalendo. Teknolojia sasa, teknolojia imepiga hatua za ajabu, na ikiwa tunataka kulitatua tatizo hili lazima tuanze na mitaala katika vyuo vikuu, lazima tuanze na mitaala katika shule za msingi. Tukisha shughulikia mitaala kwa misingi ya sera chanya ambazo zimewekwa hususan kwa kuhakikisha kwamba tuko na teknolojia ambayo teknolojia wezeshi, na kilichoko katika idara au tasnia hii ya usoroveya, ukienda katika vyuo vikuu jinsi tunavyowafundisha wanafunzi ni kama jinsi ilivyo miaka 20.